Kuna mambo wani ujatembea utakutana na mambo utashangaza. Yani vile ambavyo ndugu Joshua ananiita ndugu. Yani nakuuliza tu vizuri ndugu Joshua, are you mad? Mimi ndugu. Ndugu, real. Kuna watu wanapenda vyeo by the way. Hallelujah. Na kukaa viti vya viti vya mbele. Kuna watu, wewe kama upendi, kuna watu wanapenda kukaa viti vya mbele watambuliwe. Akikuja kama hapa hawezi pata nafasi ya kukaa mbele wala nini. True. Maana hata kija na sasa hapa nitakawa. Itakuwaje anakaa katikati ya watu alafu na hapa. By the way, mimi hata nikienda mahali, iwe ni mkesha alafu anaanza wachungaji wakuche mbele. Mimi wanaumia sana. Mimi wanataka tu nikae penye nimefurahia kukaa. So hata kama ni hapo nyuma, nakaa at least niwe comfortable, si ni kweli? Niwe tu comfortable. Niwe tu comfortable. Sasa utaona maneno, utaona tu. Utaona. Mimi nimeona na macho hivi, na masikio. Ni baba wa kiroho. Yaani wasipoitwa baba wa kiroho. Baba, yani mtu atakufukuza tu kanisani kwa sababu umesema yeye si baba wa kiroho bali ni mchungaji. So ni aheri sasa bala kumuita mchungaji. Kuna wale wanaona baba wa kiroho ni zaidi ya mchungaji. So ukimuita baba wa kiroho anasikia anajisikia sana. Alafu unasikia my son, my daughter. Hapa kuna mtu nimeshamuita my son kweli? Bado. My daughter. Eh? Nazari. Aingi? My son, na wasema, "Oh, daddy." Wakisikia kwa dadi wanasikia kama goma juu. Uja kuna vitu vidogo vidogo visivyo kama vichakufa ndani yako na kanga ovyo sana. Bali vitu vidogo vinakushusha hadhi by the way. Yesu anasema aliye mkubwa kwenu awe kama mdogo. Maana yake awe mtumishi. Atumike kwa ajili ya wengine. Sasa hivi hata mimi ndio nafani kuita wewe pampose. Kwa sababu mimi nakutumikia by the way. Hallelujah. Ni kama mtoto, huyu mtoto ndio uko mkubwa kwake kwa sababu ya APCT umemsana nini na muongoza, lakini wewe unajua kwamba ndio ile unatumikia huyu ni palosi huyu. Unamtumikia huyu. Pangusa yeye, mulishe yeye, uone kama wewe ni mtumishi wake. Amujaona? Wewe ni mtumishi tu unatumikia. Hebu angalia jamaa mwenye unatumikia mdogo sana. Eh? Tunyenyekee, haleluya. Unyenyekevu ni kulikubali neno la Mungu na kweli. Kukubali kweli za injili. Verse 6. Tutamalizia tu kwa hii kwa Filipi, tutaendelea kupita. Verse 6 amesema ambaye yeye mwanzo. Anasema ambaye yeye mwanzo hakuwa alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. So anasema naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu. Unaweza kaandika hilo neno. Andika kwamba neno anaposema naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu, ina maana kwamba alikuwa sawa na Mungu. Alikuwa na kila kitu cha Mungu. Anaposema naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu. Anasema naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu. Maana kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. So mwandishi anataka tuone kwamba ina maana kwamba alikuwa sawa na Mungu. Yaani alikuwa ni Mungu. Alikuwa sawa kabisa na Mungu. Nikinaposema alikuwa sawa na Mungu haimaanishi kulikuwa na Mungu mwingine mahali. Namaanisha ni yeye yule. Alikuwa sawa ni Mungu yani. Alikuwa na kila kitu cha Mungu. Alikuwa na kila kitu. Yaani alikuwa na kila kitu kinachomfanya Mungu awe Mungu.
Ni kama vile naweza kukuambia wewe una kila kitu kinachomfanya Mungu awe Mungu, wewe unacho. Hallelujah. Spiritually hivyo ndivyo ulivyo. Na tumefundishwa asubuhi. So alikuwa na kila kitu ambacho kinamfanya awe Mungu. Andika kwamba alikuwa na kila kitu ambacho kinamfanya awe Mungu. Lakini hakushirikisha hicho, hakushirikisha hicho. Alikuwa na kila kitu ambacho kinamfanya awe Mungu, lakini hakushirikisha hicho. Yaani Kristo alikuwa na kila kitu ambacho kinamfanya awe Mungu, lakini hakushirikisha hicho. Lakini sasa na sisi tunaambiwa, maana anasema kama yeye alivyo, hivyo ndivyo na sisi tulivyo humu ulimwenguni. So maana yake sisi tunahitaji, maana chochote kinachomfanya Mungu awe Mungu kiko ndani yetu. So sisi hatuchambiwa kwamba tusione, tusifanye kionekane. Tunahitaji kukidhihirisha kionekane ndio watu waone Mungu. Hallelujah. Tunahitaji tudhihirishe hicho ambacho kinamfanya Mungu awe Mungu. Ndio kitatokea kwenye mwenendo wetu. Hallelujah. Kwenye mwenendo wetu. So anaposema, yani kila kitu ambacho kinamfanya tunasema kwamba alikuwa na kila kitu ambacho kinamfanya awe Mungu, lakini hakushirikisha hicho, kwamba yeye ni Mungu na ana sifa zote za Mungu. Alikuwa ni Mungu, yeye alikuwa ni Mungu na ana sifa zote za Mungu. Yesu akiwa duniani kwenye mwili, alikuwa ni Mungu na alikuwa na sifa zote za Mungu. Alikuwa na sifa zote za Mungu. Kwamba yeye ni Mungu na ana sifa zote za Mungu. So ilikuwa ni uchakusi, andika kwamba ilikuwa ni uchakusi wake kwa kutoangalia vile alivyo. Ilikuwa ni uchakusi wake kwa kutoangalia vile alivyo. Ilikuwa ni uchakusi wake mwenyewe. Mungu ni uchakusi wake mwenyewe. Ilikuwa ni uchakusi wake kwa kutoangalia vile alivyo. Yaani nimesema ilikuwa ni uchakusi wake kwa kutoangalia vile alivyo. Yaani mtu anajua wewe ni nani, lakini utaki kuangalia hiyo. Yaani wewe mwenyewe unajua tu mimi ni fulani, lakini hutaki kuangalia hicho cheo chako, hati yako, hutaki kuiangalia. Mtu anajua kabisa. Mtu anajua kabisa. Unajua wewe ni nani, lakini utaki kuangalia hiyo. Utaki kuangalia. So Yesu, unataka niambie Yesu hakujua yeye ni Mungu? Alijua. Ndio sababu alipoenda kwenye hekalu akafungua kichwa cha Isaya, akasungumza roho wa Mungu yu juu yangu. ABCD amenitia mafuta nini na nini. Akasema hayo maandiko yametimia leo. Maanake maandiko alikuwa anadhihirisha kwamba unabii ulikuwa unamhusu yeye. Yeye alikuwa ni Mungu. Yesu alichojua. Yaani Yesu ni wachapu. Hebu nataka kuona rekodi ya Yesu. Angalia, akanyamaa kamefaa kinyasa, si kama alikuwa anafaa tu vinyasa, kamefaa kinyasa kama akina turashutu, kanaenda hekalu, siku moja kalipaki nyuma kanatesa wasasi wake. Kakapaki nyuma, walikuwa wameenda kuabudu Yerusalemu. Hebu niangalia atinaka kinyasa, kanyamaa. Hii ni majabu. Yaani Mungu, unajua ukiangalia background, haingeingia kwa akili ya Wayahudi. Na hata nafikiria wengine walisema haka kanyama, haka tumekapangusanga mafia makamasi. Hebu nikuulize, Yesu hakuchapa akiwa mdogo? Si maisha kawaida kuna kuchapa. Mama aka kamchuna, wenda siku moja babaka alimwambia ni mchinga kama baba yako. Asili mambo tu ya kawaida huwa inafanyika kwa jamii zetu. Wenda ovyo sana. Pika mateke. Kume unapika mwokozi. Mwokozi wako ndio unamunyanyua hivyo mateke na kumjuzi. Na ukifuatilia kuna wezekano kabisa, kwa sababu Yesu alikuwa mkombozi na alipofika alipoanza huduma ndio sasa tuingia kwenye ukombozi halisi mpaka mautini. Kuna wezekano hata utotoni mwake, kuna wezekano kuna namna ambavyo wengine walikuwa wanamchukia na vitu. Unaweza kuta vitu kama hivyo.
Maana maandiko yanasema hata hapo ana umbo nzuri. Na unaelewa mtu ambaye ana sura nzuri, yana ana umbo nzuri, bila ambavyo wana wanamtusi, wanampa majina mengi. Kuna inawezekana namna alivyoishi, kuna maisha yake ya kuishi hapa duniani, wenda alipitia mambo mengi. Lakini alikuwa nanga, yani anajua tu kabisa hapa. Wangelijua huyu mtoto ni nani. Ndio ukitaka kujua Yesu alipopaki hekaluni, aliwachallenge wazazi wake. Inanipasa kukaa katika nyumba ya baba yangu. Kwanza hata alikaa kuwakombanisha wazazi, nini wanamtafutia na yeye yuko kwenye nyumba ya baba. Unaona? Hiyo ilikuwa iwafungue macho wazazi wake, waone kwamba kuna uwezekano hatuchamu sosi mtoto wa kawaida. Na hebu angalia wakati Yesu yuko tumboni, wakati Elisabethi na Mariamu, wakati walienda kuamkuana, si ni kweli? There is a sign katika tumbo la mmoja, si vitu kama hizo. Si ni kweli? Ile Yohana na nini? So mama yake alikuwa aanze kusense kwenye hiyo mimba kwamba mimba niliyopemba si ya kawaida, na hata kusema kweli malaika walikuwa wameshatabiri, si kweli? So mama yake alikuwa ajue ni nani huyo. Maisha yake alikuwa ajua kabisa huyu ni Mungu, na sio kama alijua, wenda alijua hivyo kwamba huyu ni Mungu si wa kawaida. Lakini shida kwamba hata ukatembea ukaambia watu mtoto wangu ni Mungu huyu, watakwambia you mad, mjinga wewe. Mtoto Mungu wewe, anaambia mwanaka mtoto wako anataka kufa, unakapatia cheo sana. Ana mwingine anakuambia katakufa hata kabla, na katakufa tu mapema aka. Ndio sababu Mariamu anafika mahali wakati Yesu anafanya ameenda kwa harusi kule Kana. Tibai kaisha, akaenda akamwambia bwana wameishiwa na tibai. So na manake kuna namna alitambua kwamba huyu Yesu si wa kawaida huyu. Huyu si wa kawaida. Akaambia wanafunzi kwamba kila atakachosema nyinyi mtii, msikizeni yeye. Haleluya. Yesu ni mzuri sana kwa hili. Yesu ni mzuri sana. Na aibu sana mmelelewa na Yesu. Na aibu sana, nisikie, na aibu sana mmelelewa na Yesu. Kama mmeenda shule, kama mmeenda na vinyasa vyenu, ukao na mdharau ukisema bila kuhofu amesaliwa kwa jamii duni na nini na nini, alafu wakati anakufa anafufuka, injili nao bilio nasema kwamba huyo Yesu mliyemsulubisha. Bwana mbako nashangaa, bwana huyo jamaa alikuwa rafiki yangu. Nataka kusikia, jamaa alikuwa rafiki yangu. Hadi sasa huyo Yesu ndiye mwokozi, ndiye anakaa moyoni mwangu. Real. Unaona hiyo picha sijui? Unaona hiyo picha? Sijui kama unaona hiyo picha. Hebu sikia, mumelelewa na mtu. Kama ni shule mmeenda na nini na nini, mmecheza cha banana kadhalika, mumetusiana, kama ni maisha yetu yakawaita ngumi sina kwa msingi kweli. Mumepikana, mmeangushana, kuna uwezekano ulimuuma kabisa ukamjeruhi. Alafu wakati jamaa anaanza kuhubiri, unaanza kushangaa kwaendaje? My classmate tu. Alafu jamani anakufa, unasikia ati amefufuka. Alafu unaanza kusikia ati kutoka Musa, manabii na Zaburi, ati huyo jamaa rafiki yako ndiye alikuwa, yeye ndiye alikuwa imeandikwa humo ndani. Unajua tu unaweza sio unaweza sikiaje? Sasa hivi yote ukiwahi muamini katika vile mlivyotembea. Hata kwanza alipoanza kuhubiri injili ukamtenga, ukasema sasa wewe njia yenyu umechakua ni ovyo sana. Alafu uje utarudi kwa hiyo maandiko, hebu tusome vizuri. Ati ndio huyu. Alafu Nathanieli anakuja anasema tumemuona yule ambaye ameandikiwa kwenye maandiko na Musa. Ati huyo Yesu aliyekufa akafufuka ndiye mwokozi. Alafu zaidi ati ndio Mungu. Sio utakaa chini ulie. Ati. Unaweza kaa chini uregret. Bako sebe kwa hata afadhali kumbe angekuanga rafiki yangu bwana, tuendange na yeye. Tungekuwa tumeenda na yeye. Unajua leo kuna watu walilelewa na Uhuru Kenyatta. Walitembea, walienda shule pamoja. Sasa Uhuru leo na rais. Alafu acha tuseme ulikuwa unamtukana,
ulimtenga, ulimuona mtu ofyo. Sasa unaanza kujiuliza maswali. Huyu jamaa amekaa ikulu na ananijua kabisa, tumesoma na yeye. Lakini nilimchukia, nitafikaje ikulu? Kama ningekuwa angekuwa rafiki wangu mzuri, nilikuwa mwema kwake. Si atapika tu simu fulani, uko wapi? Kuja. Ama sio hivyo? Yesu ni Bwana. Haleluya. Yaani nimekuleta picha kutokea utotoni mwa Yesu. Na sio alikuwa na kinyansa na kanzo, mimi sijui vile ulikuwa nafaa. Kama tukadoko hivi na mama yake hivi, kana mama yake ndio wanaenda hekaluni kule Yerusalemu, ajabu sana. Leo hii ni Bwana na mwokozi wetu. Haleluya. Hii story ni nzuri sana. Ni nzuri sana. So, ulikuwa ni uchaguzi wa Mungu kufanya hivyo. Manake Kristo hakujisingatia. Haleluya. Hakujisingatia. So, tangu alikuwa mtu, alikuwa ni Mungu. Tangu Kristo alikuwa mtu. Tangu Kristo alivyokuwa mtu, alikuwa ni Mungu. Tangu Kristo alivyokuwa mtu, alikuwa ni Mungu. John chapter 1:14, kwa haraka nataka tutamatishe sasa. Nafikiria hii kasao. John 1:14 anasema hivi. Naye neno alifanyika mwili. Huyo neno aliyofanyika mwili mnamjua ni nani? Akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. So, hii inadhihirisha kwamba Kristo alipokuwa kwa mwili alikuwa ni mwana pekee, alipokuwa mwilini. Haleluya. Lakini alipofufuka ni mwana pekee kweli. Amewaleta wana wengi kupitia mauti yake na ufufuo wake, manake amesalisha. Sasa kuna wana, Mungu ana wana wengi. Haleluya. Yeye ni anakuwa ni msaliwa wa kwanza na wa kati ya ndugu wengi. So, ameleta wengi mno. So, mwanzo alikuwa roho. Haleluya. Mwanzo Yesu alikuwa ni roho. So huyo roho ambaye ni neno alifanyika mwili akakaa kwa wanadamu. Akakaa kwa wanadamu. So haiwezi ikaongelea kwamba tuwe na nia ile ile iliyokuwa. Maana Paulo anasema kwamba tuwe na nia ile ile kama iliyokuwa kwa Kristo ama ndani ya Kristo. So iwezi kaongelea kwamba tuwe na nia ile ile iliyokuwa kwa Kristo wakati yeye alikuwa mwanadamu kama sisi. Yaani iwezi kuwa inaongelea tuwe na nia kama ya Kristo wakati yeye alikuwa mwanadamu ambaye amesaliwa na mwanaume kama sisi. Uje wewe umesaliwa na mbegu ya mtu. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Wewe umesaliwa na mbegu kabisa ya mtu mwanadamu kabisa. Ana macho, anatembea. Lakini Yesu amesaliwa hivyo? Yesu kwenye tumbo la Mariamu, unafaa ujue alifanyika nini? Mwili. Ni Mungu alifanyika mwili katika tumbo la Mariamu. Si kwamba Yesu alikuwa Mungu, alikuwa mume wa Mariamu, wakatafutana usiku kwenye ndoto. Vile tuliambiwa watu wanafanya mambo ndotoni, alafu unakuwa na mume wa kiroho na mke wa kiroho. Vitu kama hivyo havi exist katika maandiko. Haleluya. So kilicho saa kila ambacho Mungu alifanyika mwili katika tumbo na Maria. So hawezi kuwa anaongelea kwamba tuwe na nia ile ile kama iliyokuwa Kristo wakati ambapo na yeye amesaliwa na mtu kama sisi. Maana yake kwamba yeye amesaliwa, yeye alifanyika mwili ndani ya tumbo la Maria. Akafa, akafufuka. Maana yake sasa tunafaa tukue na nia kama ya Kristo ambaye amefufuka leo. Haleluya. Tunakuwa na nia kama yake. Maana yake yeye hajasaliwa na hajaumbwa na mtu. Wala si matokeo ya mume fulani. Nafikia vitu vingine vilichanganya watu wakati ambapo Yusufu alikuwa ni mume wake. Mtu anashindwa bwana, Yusufu alisaa Mungu.
Nafikiri vitu vingine pia vingisi ni kweli. Maana ukiambia watu kwamba hii ni mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ama ni mimba ya Roho Mtakatifu, tena ingia kilini. Kweli si kweli? Si ni kweli? Alafu pia ukita kuambia watu kwamba Yusufu tunayemjua amemsaa Mungu, hata ingii. Si ni kweli? Ingii kabisa kabisa. Yusufu amesaa Mungu. So kama Yusufu amesaa Mungu, sasa kati ya huyo Mungu na Yusufu nani atakuwa mkuu? Yusufu. Sasa haitakaa sawa. Haleluya. Haiwezi kukaa sawa. So yeye ni Mungu kabisa. So yeye alikuwa ni Mungu aliyefanyika mwili. Andika kwamba yeye alikuwa Mungu aliyefanyika mwili. Yeye alikuwa ni Mungu aliyefanyika mwili. Verse 7 ya wa Filipi. Yeye alikuwa ni Mungu aliyefanyika mwili. Yo wa Filipi bwana, kwa imepotea wapi? Taka kunichelewesha wa Filipi 7. Hiyo 2:7. Na mtu amefika. Inasemaje? Verse 7. Bali alijifanya kuwa hana utukufu. Alijifanya hana nini? Utukufu. Hebu tuseme sana. So Kristo alikuwa hana utukufu. Mtu ambaye amejifanya hana. Kumbe ana utukufu lakini anajifanya hana. Lakini Paulo nao walikuwaje? Wakajua hii maneno. Maili vitu si rahisi kujua. Kama roho itakusaidia kufahamu utajuaje? Wewe unaona ati kumbe Yesu alipokuwa duniani alikuwa anajifanya hana utukufu na ana utukufu. Yaani hebu angalia baada Yesu kuondoka, leo haonekani kwenye damu, macho ya damu na nyama, alafu mtu anakuja kukundua siri kwamba kumbe huyu Yesu alikuwa ni Mungu. Na angalia Paulo hakumuona. Paulo alimuona Paulo ni ameokoka wakati Yesu yuko, si kweli? Yeye ameokoka wakati Yesu yuko. Kumbe alikuwa na utukufu kabisa. Hata kabisa wenye waliambiwa hii maneno walishangaza. Wayahudi walishangaza. Petro pia aliwaambia, huyo Yesu mliyemsulubisha ndiye Bwana na Mwokozi. Paka wakamuuliza, sasa tufanyeje? Ilikuwa aibu. Siku ya Pentekoste, wakati ambapo nani jamaa anahubiri watu 3000 wanaokoka. Wakati alihubiri injili, jua waliuliza maswali, "Sasa tutafanyaje bwana?" Bwana, huyu jamaa tumemdharau, ndiye mfalme, ndiye mtawala, ndiye mwokozi, ndiye Mungu. Ah, tuambie tufanyaje ndugu yetu? Tumesurrender. Imeisha hii. Tubuni. Manake badilisheni mitazamo yenu kumhusu yeye. Haleluya. Majabu. So amesema kwamba bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatua. Hebu sikia, alijifanya hana utukufu, akafanyaje? Akatua namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa. Kumbe ni mfano wa. Lakini Yesu naye, this is very funny. His story bwana, hii ni very very deep. Hebu sikia na mfano. Bali alijifanya kuwa hana utukufu. Na anatembea katikati ya watu. Mungu. Alafu hebu sikia, alafu anasema akatua. Yeye mwenyewe Mungu akatua namna ya mtumwa. Akawa ana mfano wa mwanadamu. Kumbe Yesu yani jamani, natembea humu duniani, hebu sikia. Ninatembea humu duniani katikati ya watu, linakaa na walevi, linakula. Jamaa wanakula pale, wanakula, anaenda kwa kina Sakayo. Yeye anafanya tu mambo. Kumbe jamaa amechukua mfano wa mwanadamu bwana. Mungu. Hii story ni ajabu. Tukuchosho. Huyu Yesu anakaaje? Ati raisi amefaa kaptula.
akachapa mafini yake kwa kichwa. Akakuja na open shoes zake. Akatembea huko. Kwa vijiji anatembea na kaa na watu. Wengine wanasema anakaa Mungu, anakaa rais. Wengine wanasema rais anaweza kuja kutembea hivi hata ana majeshi. Ana majeshi ri. Huyu si rais. Wesekani. Wengine wanasema mimi nakubaliana. Anakaa hivi. Anakaa. Wengine wanasema hapana, haiwezekani. Lakini akafanya mambo ya cha. Baada ya kutoka kufa na kufuka, ndio watu wanaanza kupata ufahamu, ah, alikuwa ni yeye. Alikuwa ni yeye. Alikaa katikati. Kwani uchawai kuwa, for example, wacha tuseme mtu ambaye alikuwa anaitwa Osama Bin Laden, sijui. Osama alikuwa, wacha tuseme anakuja amejipatilisha patilisha, alafu anakuja anakaa kwa watu. Alafu akishaondoka, unasikia mnajua nini? Mna jamaa alikuwa hapa. Ujua huyo ndio Osama lile kaidi. Eh? Ujua ni vitu haviingii kabisa. Hallelujah. Yaani Yesu alikuja akakaa huku duniani, akafanya mambo, watu wakakosa kumuelewanga. Alipoenda ndio watu wanaanza kufunguka macho. Ah, kumbe alikuwa si wa kawaida. Hallelujah. Unajua hata wanafunzi mpaka Yesu kakufa hawamuelewi bado. Maana Yesu hata alipovuka, angalia wanafunzi kule Emmaus. Yesu anatembea na wao, hawamjui. Yesu anawakuja mpaka kwa wanafunzi wake kwenye walikuwa, anawaambia ni mimi. Hapana. Hashikeni, shikeni kabisa mikono yangu nina nini? Ni mimi. Jamaa pale jenazio, hapana. Paka Thomas anasema wewe wacha nini na hii story zenu mpaka nione kwa macho, haiwezekani. So iko wasi kwamba Kristo miaka mitatu na nusu, nafikia ni miaka mitatu na nusu aliyohubiri injili kwa wanafunzi. Miaka mitatu na nusu hawakuelewa chochote. Mpaka anafufuka bado hawamtambui. Ikapita awafundisha tena mara nyingine siku 40. Very serious. Very serious. Alafu mwingine anaingia tu hana adabu, anasema wamama hawafai kusimama wahubiri. Na mama wa kwanza ndio kumuona Yesu na kwenda kuhubiri injili. Watu wana adabu kabisa. Hata wasomi maandiko. Hawa mama nimewaambia hapo walitumikia Yesu na fedha zao na vitu vyao, walimtumikia Yesu. Kama kuna watu wana mioyo nyepesi sana, kwanza ni wamama, usikifuatilie hata kwa maandiko. Mama ana moyo mwepesi, yeye ndiye yani alienda akakuta kaburi limefunguliwa, kaambiwa tu na malaika kwamba jamaa kafufuka. Kaamini hayo hayo. Yesu akamwambia nenda waambie ndugu zangu. Kaenda kuambia wanaume wakateta kabisa na kusema wewe ujinga uachanga na wewe. Mwanamke kasimama kwa madhabahu, wapi katuhubiria leo? Mpaka leo kuna kiburi cha watu kama. Rii. Kuna watu kabisa hata hawana adabu, mwanamke hafai kusimama kwa madhabahu. Madhabahu hii ni madhabahu gani? Kama hafai kusimama kwa madhabahu, basi mwaje asimame hapa chini. Hey, kama mtaki, kama hapa ndio Mungu yuko, kwa nini ndiye ana Mungu, si kweli? Hey, akae akae hapo, lakini atawatandika tu injili bana. Siku zinakuja nitamwaka roho wangu kwa wote wenye mwili. Mapindi zenu, hata mapindi zenu watatabiri. Haleluya. Watu wanasoma maandiko upside town na kokos. Sijui hizo kokos wamenunua pesa ngapi. Kokos za Musa. Wamevaa miwani ya Musa imekwama kwa macho haiondoki. Ndukumazi. Mwanamke kaamini Kristo siku ya kwanza kufuka. Akapata, yani tunasema mtu wa kwanza kupokea wokovu alikuwa nani? Mwanamke. Yeye aliamini huyo wa kwanza. Na akaenda kuambia wanafunzi vikoko. Wanaume. Akina Tomaso. Wakasema hakuna kitu kama hicho. Wakapaki hawana wokovu.
Ndio sababu Yesu alipofika kwa wanyamali wakombanisha sana by the way. Hakufurahi yako mambo yao. Paka anasema nishikeni shikeni muone ni mimi. Maandiko yanasema hawakuamini kwa furaha, maana yake bado walikuwa na shaka. Aya muna chakula. Hebu sikia mwanaume bwana wanaume anakaanga ni wa, wasita by the way. Paka muna chakula basi chochote huko ndani. Wakampatia sasa kaka alipokula mbele yao. Sasa ndio wakaona kwamba okay. Tomaso linaenda tu kuambiwa. Tomaso, wacha nikimbia linaenda kuambiwa. Tomaso, Yesu amevuka. Linasema ila rusiwe kwa Tomaso. Ila rusiwe kwa Tomaso my friend. Unajua kuna matomaso bado huko kanisani wameokoka. Unaweza kuwa Tomaso kwa namu na kwamba umeokoka kabisa na wokovu lakini ukifundishwa kweli unapinga kweli. Ulikubaliana na kweli sa injili kwamba amekufa akafufuka. Lakini sasa kuhubiriwa huo kweli ujue alifanya nini unakataa kwamba iwezekane. Ila bwana usikuweko Tomaso. Sasa hapo ni wenye wanasema Yesu atakuja mahubiri kwa wadau. Matomaso. Si Matomaso wako. Wakati atakuja si watakataa sisi yeye. Wengine anakuja injili kama hii tamu kabisa ya neema ya Mungu anasema umesema watu wana dhambi. Sasa kwa sababu yeye anaondoka kanisani. Are you serious? Kwani kisema acha tusukulie ukweli basi. Tumesema watu hawana dhambi. Sasa itakufanya uondoke kanisani kama una hauna mambo mengine. Kama yako na yake kae huko. Very good. Maana tu hiyo peke yake ndugu maji ukisema acha tu maji wewe umesema tu what hakuna dhambi. Mimi nimefunganya virako ndio ndoka. Nataka kukaa na dhambi. Kwa kwanza wewe mtu ni wazima. Watu wagani hawana dhambi. Watu wagani. Sinafaa nimuulisa maji niambie vizuri umesemaje? Yeah. Hata huyu aliyekasema hayo maneno si hata nisaidia nipone. Tomaso wakufe kanisani huo Tomaso yani huo Tomaso ukufe uishe kabisa wapaki watu wazuri. Haleluya. Yaani roho ya Tomaso hiyo ya kupinga kweli za injili. Maana Yesu ni kweli ambaye amefufuka. Tomaso anasema hapana hajafufuka. Yesu anakuja anamwambia Tomaso nime yaani Yesu naye ni fani. Akatai mtu penye Tomasa, akaingia papi. Njoo hapa. Ndio huyu. Haya hanga, fika. Kusa kabisa uone. Hao ndio wakaidi kabisa. Wakaidi. Ndio sababu naambia ukiota ndoto nyingi ndio mwana mzuri wa Mungu wapi? Akiwemo nabii miongoni mwenu, itanena na yeye kwa ndoto na maono. Akina Miriamu, akina lakini si kama mtumishi wangu Musa nitasema na yeye uso kwa uso. Kumbe Musa kunawezekana Musa Mungu hakuwa ananenanga naye kwenye ndoto. Alikuwa ananena naye. Alikuwa amefika mahali anamsikia amemuelewa Mungu. Amesoea kabisa anakaa na Mungu ana kanisa likae hapo. Kanisa likae. Hebu Musa ambaye Mungu akukaa ndani yake. Mungu anasema nimemuona mwaminifu kwenye nyumba yangu. Lakini Miriamu kichwa, Haruni kichwa kingine. Nyinyi nitawatafuta sana wakati mmelala ndio niwape ujumbe. Alafu ukaambia kama wote ndoto my friend tafuta shida iko wapi. Alafu sasa ukiota ndoto nyingi wanakuita wewe ndio mwotaji ndoto. Kumbe wewe ndio umechaa mambo ya ajabu. Kama wote ndoto atuweni unakupofu macho yako ya rohoni yaone. Hipo soma hapa mahali nikasema kumbe tunahitaji sisi ni saidi ya Musa. Soma anake muamini anafuatiwa na Mungu mnachatiliana na Mungu. Haleluya. Utafika hapa ama hujafika? Sema nitafika kwa jina la Yesu. Ndio sababu nilipoanza kufundisha neema ndoto sikapunguka si kweli? Unaweza lala sioti. Nalala sioti. Wiki mzima hata sina ndoto yote. By the way hata wiki mzima ukiniuliza nipe kwa ndoto moja yenye uliota hata sina. Maana sasa nilipojua kumbe ndoto maono yanategemea neno la Mungu. Ndoto yote na maono yote ambayo iko nje ya neno la Mungu basi inahitaji kuangaliwa kwa makini. Iwekwe dustbin. Au nikajua kumbe kaa stick katika neno. Haleluya. Wacha kuongozwa na ndoto na maono. Wewe unaelewa mali ndoto zimecheruhi watu wengi. Ndoto zimecheruhi mwili wa Kristo by the way. Ena njosi. Sawa, tuambie njosi yako. Unaona mama fulani, mama Saida.
Yule mama sign up. Nimemuona kabisa anachawi kanisa. Anachawi kanisa. Ukaona mama sign up kachawi kanisa. Andiko inasema kabla hujatoa kipanzi kwa mwingine toa cha kwako. Wewe kamaona kachawi kanisa na wewe mwingine amekuonaje? Ndio sababu hizi ndoto mbaya zilikuwa fani. Leo umeota mwingine kasherati. Mwingine naye akakuja toka kuambia ndugu maji. Nimekuona wewe na upanga ndio unachinja watu kabisa kwenye ndoto. Ama ikuanga hivyo? Waota huyu vibaya na mwingine akakuota vibaya. Usitekemee ndoto, tekemea neno la Mungu ambalo linaandikwa. Ndoto zinachambuliwa katika neno. Sitekemee hii neno. Haleluya. Haleluya. Ndio sababu wewe umesikia kwa mitume wamerekodi ndoto. Hakuna mandoto wamerekodi. Ni kile wakati huyu ndiye anaitwa nani? Peter. Peter aliona maono ambayo imerekodiwa, kikapu kimeshuka. Na ukweli ni kwamba Peter, wewe mnamuelewa Peter kutokea Yesu akiwa mwilini. Peter alikuwa mpishi sana. Ni yeye alimkana. So, hebu niambie Peter na bila alivyokuwa. Alafu Peter alijua vizuri kwamba Wayahudi, Waisraeli, Wayahudi hawafai kuchangamana na watu wa mataifa. Likastick kabisa ndani yake hiyo. So Mungu akajua vizuri hata nikimwambia. Hebu sikia, Peter. Petro leo nataka kupeleka injili kwa mtu mmoja mtaifa anaitwa Cornelio. Petro akamwambia haiwezekani kwa sababu sisi Wayahudi hatuchangamani na watu wa mataifa. Nikuprofie, baada ya Petro kuona maono, aliambiwa kule wale wanyama akule, aliambiwa kule ama sikule akule. Akasemaje? Siwezi kula kitu kilicho najisi. Mara ilikuwa mara ngapi kama kanakata? Simnisaidie, ilikuwa mara ngapi? Mara ya kwanza akakataa, ya pili akakataa, ya tatu, si kweli? Si kweli? Haya maono yalikuwa yanasemaje? Akule wanyama ama aende kwa watu wa mataifa? Si alikuwa anasema hivyo. Maono ilikuwa ni kwa ajili ya watu wa mataifa ambao nawaita wanajisi wale. Ninyi mnawaita wanajisi. Kile Bwana anasema nimewatakasa hao. Maana nimewatenga, maana yake waende wahubiriwe injili yao. So hata Petro kuona yale maono ni kwa sababu ya ugumu wa moyo wake kwa ajili ya watu wa mataifa. Kuchangamana na wao. Lakini saidi yote, maandiko tu nafaa usome maandiko, usikie sauti ya Mungu katika maandiko yaliyoandikwa. Haleluya. Huo ndio ukuaji. Usitekemee ndoto. Ndoto si mbaya, maono si mbaya. Kuota ndoto ni vizuri, kuona maono ni vizuri. Kabisa. Mungu anazungumza kupitia ndoto, anazungumza kupitia maono. Lakini pima ndoto yako na maono yako katika neno la nani? La Mungu. Hata mtu akikuletea ndoto, amekuletea maono, mwambie ni sawa umeniambia. Wacha mwenyewe niingie kwenye maandiko, nichue manake nini. So nikijua kabisa ni vitu vinakinzana na kilichoandikwa. Sasa ndoto zinazungumza, yani unaelewa ndoto tu wewe unaelewa. Ukiona ingiani na maandiko, kuweka kando. Isikuletee wasiwasi. Isikuletee hofu ndani yako. Na nimekuja kupata mtu anaota ndoto kwa sababu hajui ufufuo wa Kristo. Kama hujui ufufuo wa Kristo siku zote, hautatafsiri ndoto vizuri. So ataipatia ndoto maana isiyo sawa, alafu ataamini katika maana ile, alafu shetani atatumia hicho maarifa, huo ufahamu uliopata, atatumia kukufuruka na kukutesa. Sasa unakuwa kama mtu. Haleluya. Kristo alitusaidia sana. Saidia sana. So number 7 yamesema alikuwa kwa mfano. So bali alijifanya yeye. So Kristo alijifanya. So kujifanya ni kitendo kinachotokana na mtu mwenyewe. Andika kwamba kujifanya, nafikiri tutamalizia tu hapo, tutakuja next, tuendelee. Nasema kwamba, andika kwamba kujifanya
bali maana sema bali alijifanya. So kujifanya ni kitendo kinachotokana na mtu mwenyewe. Kujifanya ni kitendo, maana siwezi kujifanya kwa ajili ya mwingine, mwenyewe naweza kujifanya. So kujifanya ni kitendo kinachotokana na mtu mwenyewe, ni hiari ya mtu, ni hiari ya mtu. So ni hiari yake, ni kupatilisha hali kwa hiari yako mwenyewe. Yani unapatilisha hali kwa hiari yako mwenyewe. Hapo ndio tutaishia. Ndio tutaishia. So Kristo alikuwa ni Mungu kabisa. So kujifanya ni kitendo kinachotokana na mtu mwenyewe, manake ni hiari ya mtu mwenyewe. Ni hiari ya mtu mwenyewe kupatilisha hali kwa hiari yake mwenyewe, kupatilisha hali kwa hiari yake mwenyewe. Ni kama mtu ambaye anaitwa, kuna huyu mwimbaji ambaye alifanya surgery, huyu Michael Jackson, ya mnamjua Michael Jackson? Unaona, ilikuwa tu kwa hiyo. Tumemaliza, tutaendelea next. Kristo ametubariki sana. Amen.